Mtazamaji, maafisa wa polisi wametumia vitoza machozi kusambaratisha mkutano wake Raila Odinga ambao ulikuwa unaendelea katika kaunti hii ya Kiambu, eneo la Githurai. Kutokana na taarifa ambazo zimekuwa zikisaka katika mitandao ya kijamii, maafisa wa polisi waliojihami waliingia na kurushia kiongozi huyo wa upinzani tear gas ambazo zilimfanya kusitisha hotuba yake ambayo alikuwa anawaelezea wakaaji hao wa kaunti ya Kiambu. Hata hivyo, viongozi tofauti tofauti kutoka muungano wa Azimio la Umoja wamejitokeza na kulaani swala hilo, wakisema kwamba serikali inafaa kulinda kila raia kwa sababu hiyo ndio demokrasia ya taifa letu la Kenya. Haya yalijiri saa chache tu baada ya vijana almaarufu kama goons waliotumwa na viongozi kutoka kambi ya Kenya Kwanza walikuja na kuharibu venue ambayo Raila Odinga alikuwa anakuja kufanya mkutano pale, kwa kuvunja viti vile na kuvunja hema ambazo zilikuwa mahali pale. Hata hivyo, Odinga amesema kwamba mkutano huo utaendelea jinsi ambavyo ulivyokuwa umeratibiwa, kutokana na taarifa ambazo zimetufikia katika vyombo vya habari. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi.